Alipoingia katika nyumba yake mzee Nolasco Okumu alikuwa ametulia na familia yake. Lakini akaniarifu kuwa katika siku zake shuleni alimfunza aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya hayati Michael Wamalwa kijana katika miaka ya 60 na hii hapa meza alokuwa akitumia kusoma. The table which Wamalwa kijana was using during the time it was at St. Joseph's. Tulipotoka nje sikutaka habari hizo za Wamalwa kijana zipotee. Mzee Okumu akafafanua zaidi kuhusu maisha ya Wamalwa kijana katika shule ya msingi ya St. Joseph's Kitale kabla ya kuendeleza mazungumzo yetu. Kwa boarding, lakini nasema wewe watu akienda kutembea wewe kuja kwangu, kaa kwa nyumba yangu, soma. Hata mesa ika hapa kwa nyumba ile ambayo alikuwa anatumia. Na akakubali. Alikuwa anakaa hapo nafurahia nyumba yangu, nasema mzee nikupikie chai kitu gani na mambo hiyo. Basi sasa hapo tulipofanya mtihani wa KCP wa kwenda kwa secondary, alipita paka kila pahali wanataka yeye. Alipita kwenda cheo yetu. Hata hivyo ni muhimu kutaja kuwa mzee Okumu alikuwa kati ya watu wa kwanza kupata elimu ya walimu. Kwake walifunzwa vizuri na wazungu na akanitoa taka masikioni kuhusu matamshi ya Kiingereza, huku akisema baadhi ya walimu wa siku hizi wanaharibu lugha hiyo. Lakini wengine wakifundisha, mimi nikipita pale naona ni makosa. Nimefanya makosa hapa. You don't say take, you say take. Take. Wake. To wake up. Fine to wake up. Wake up. Kulingana naye, masomo ya zamani yalikuwa na uzito sana tofauti na siku hizi. Na nilifanya mwaka wa 45. Lakini nikapita. Nilikuwa ngumu, ilisumbua watu, ikafanya watu kwenda Uganda. 8 nikafanya kape. Basi na vizuri tukapita, hata kidasi yetu ulikuwa watu 22 tulipita wote. Na baada ya darasa la 8 mtu angeweza kuenda chuoni bila kupitia shule za upili. Na natilia shaka Kiingereza kinachofunzwa shuleni wakati huu. Kiingereza walitufunza Kiingereza kizuri sana. Kuliko sasa, kwa sababu sasa hata wa mtu anaweza kuwa anatoka university lakini kuzungumza Kiingereza yake, ukiangalia kwa sisi tunaona ya pana mazuri. Lakini kwake walimu ni wito, na walilipwa fedha chache katika miaka ya 50. Before wanapata shilingi 50 tu. 50 kwa mwezi siku hizo. Siku hizo. Na wanawake walikuwa napata chini ya wanaume. Kama kuendelea na mlai nyuma yake wa complain wakapata arrears yao. P3 walikuwa napata shilingi 100 kwa mwezi. P2 walikuwa napata shilingi 200. Shilingi 150. P1 200. Na kuishi kwingi ni kuona mengi. Naye vile vile alibahatika kumuona mfalme wa jamii ya Wawanga na Bongo Mumia katika uhai wake. Mimi nilionana na Mumia tukasalamiana. Akasema mfanye bidii kwa elimu, kwa kusoma. Hii nchi ni yenu, kibali hiki ni yenu. Tulisalamiana na yeye, alikuwa na miaka 110. Mbali na mwenda zake Wamalwa kijana, Okumu ambaye kwa sasa anasonga kwa hisani ya mkongojo, aliwafundisha vile vile watu wengi tu mashuhuri, na alistaafu mwaka 1985 baada ya kuhudumu katika ngazi mbalimbali katika wizara ya elimu akiwa mkaguzi wa shule katika eneo zima la Trans Nzoia. Paul Nabiswa, makala ya elimu na taaluma.